Iran itafanya uchaguzi mkuu mwezi Juni tarehe 28 ili kumpata rais mpya baada ya kifo cha rais Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta. Tayari siku tano za maombolezo zimetangazwa na uchunguzi wa ajali hiyo umeanza. Martha Saranga na maelezo zaidi. Salamu za rambi rambi zimeendelea kutolewa kutoka kila upande duniani ikiwemo Washington. Lakini msemaji wa usalama wa taifa nchini Marekani John Kirby amesema kuwa bwana rais alikuwa na damu nyingi mikononi mwake na alihusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Bwana Kirby alikuwa akijibu swali kwa nini Marekani ilikuwa ikitoa rambirambi kwa mtu ambaye hapo awali ilikuwa ikimkosoa vikali kwa kusimamia ukiukwaji wa haki za binadamu. Offering condolences is a typical practice. I mean, kutoa rambirambi ni jambo la kawaida. Ninamaanisha rais alihusika na ukandamizaji wa haki za kibinadamu katika nchi yake, kukamatwa na unyanyasaji dhidi ya mamia waandamanaji kwa mfano, na bila shaka anawajibika kwa kila uungaji mkono ambao Irani ilitoa kwa mitandao ya kigaidi katika ukanda mzima. Tunasikitika kwa ujumla kumpoteza na tunatoa rambirambi rasmi kama ifaavyo. Vyombo vya habari vya serikali nchini Iran vimesema uchaguzi utafanyika tarehe 28 mwezi Juni ili kumpata rais mpya. Wakati huo huo, makamu wa rais Mohamed Mokber ameteuliwa kushika nafasi hiyo kwa muda. Nalo baraza la mawaziri la Iran limemteua Ali Bagenikani kukaimu nafasi ya waziri wa mambo ya nje. Ni taarifa yake Martha Saranga. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemkashifu kwa ghadhabu mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita kwa kutafuta vibali vya kukamatwa kwake na viongozi wa chama cha Hamas kwa madai ya uhalifu wa kivita katika mzozo wa Gaza. Netanyahu amesema anapinga na kuchukizwa na taifa lake kwa kile alichokiita kidemokrasia kulinganishwa na kile alichokiita wauaji wa halaiki. Shadrack Monsasu na maelezo zaidi. Maoni haya ya waziri mkuu wa Israeli Netanyahu yameungwa mkono na Rais Biden ambaye amesema hakuna ulinganifu wowote kati ya Israeli na Hamasi. Mwendesha mashtaka mkuu ICC Karim Khan amesema kuna sababu za kuridhisha na za kuamini kwamba Netanyahu na waziri mkuu wake wa ulinzi Yoav Gallant waliwajibika kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu huko Gaza. Rais wa Israeli Isaac Herzog pia amelaani uamuzi huo wa mwendesha mashtaka. The announcement of the prosecutor of the ICC. Tangazo la mwendesha mashtaka wa ICC ni la kuchukiza zaidi na linaonyesha ni kwa kiasi gani mfumo wa mahakama wa kimataifa upo katika hatari ya kuporomoka. Ikichukuliwa kwa nia mbaya, hatua hii ya upande mmoja inawakilisha hatua ya kisiasa ya upande mmoja ambayo inawapa ujasiri magaidi duniani kote na inakiuka kanuni zote za msingi za mahakama kulingana na kanuni za sheria za kimataifa, ukamilishaji na kanuni nyingine za kisheria. Viongozi wa Hamas ni madikteta, dhalimu na wenye hatia ya kuanzisha mauaji ya halaiki, ubakaji mkubwa na utekaji nyara mkubwa wa wanaume, wanawake pamoja na watoto. Jaribio lolote la kutaka kuilinganisha Israel na magaidi ni jambo lisilokubalika kwa sababu serikali ya Israel imechaguliwa kidemokrasia na inafanya kazi kutimiza wajibu wake wa kutetea na kulinda raia wake kikamilifu kwa kuzingatia kanuni za sheria za kimataifa. Ni ya kuchukiza na haiwezi kukubaliwa na mtu yeyote. Condemn outright this step and firmly reject it. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC amewasilisha ombi la kutaka kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kiongozi wa Hamas huko Gaza Yahya Sinwar kwa uhalifu wa kivita. Karim Khan alisema kuna sababu za kuridhisha za kuamini kwamba pande hizo mbili kwamba zinastahili kuwajibishwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu tangu siku ya shambulio la Hamas dhidi ya Israeli tarehe 7 ya mwezi Oktoba na kuendelea. Naam, ni Shadrack Mwansasu. Jeshi la polisi nchini Somalia limewakamata kundi la vijana wakiwemo watumiaji wa mitandao ya kijamii katika operation ya siku moja mjini Mogadishu.
Waliokamatwa wanadaiwa kuhusika katika kuchochea vurugu za kiukono, machafuko ya umma na maovu mengine kupitia mitandao ya kijamii, zaidi mtandao wa TikTok katika siku za hivi karibuni. Tangu kutangazwa kwa marufuku ya matumizi ya mtandao wa kijamii wa TikTok nchini Somalia, watu kadhaa wamekamatwa kwa kudaiwa kuwa wana matumizi mabaya ya mtandao huo. Awali nimezungumza na Deka Baro kutoka kitengo cha BBC Monitoring kutaka kufahamu, je, hili ndio tukio la kwanza? Hili si tukio la kwanza. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ambapo serikali ya Somalia imechukua hatua dhidi ya watu wa kwa kutumia TikTok. TikTok limekabiliwa na uchunguzi nchini Somalia kutokana na wasiwasi kuhusu maudhui ambayo yanaendelea kinyume na kanuni za kitamaduni au imani za kidini. Serikali ya Somalia imetaja sababu kama vile usalama wa taifa, maadili na ulinzi wa maslahi ya umma kama sababu za kukamata watumiaji wa TikTok. Kwa mfano, Desemba mwaka uliopita, vikosi vya usalama mjini Somalia vilikamata mwanamke kwa kutumia mitandao ya kijamii kwa shutuma ya kuchapisha mara kwa mara video waliosema ni chafu kwenye TikTok, ambazo zilikuwa maadili na utamaduni wa jumuiya ya Somalia. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa Somalia iliripoti kwamba Bisharo Idris Mohamed, aliyejulikana pia kama Bisharo Balayo, alipelekwa katika mahakama ya mkoa wa Banadir. Deka, nini hasa kilichotokea? Na ukiangalia vilevile, mashtaka yepi yameweza kuwakabili, hukumu gani wanatarajiwa kukabiliana nayo chini ya sheria hiyo mpya ya mitandao? Mnamo tarehe 19 mwezi huu, polisi nchini Somalia waliwakamata vijana 21 wanaotumia TikTok katika mji mkuu wa Mogadishu kwa tuhuma za kueneza uchochezi na uchafu kwenye mtandao huu. Katika taarifa pia polisi walisema 20 hao walikuwa wakieneza uchochezi na uchafu miongoni mwa umma na kwamba uchunguzi umeanzishwa. Polisi pia walisema kuwa TikTok na majukwaa mengine ya mitandao ya kijamii mara nyingi hutumiwa kwa kuumiza vurugu za na chuki za kikabila. Tutusubiri tuone serikali ya Somalia itachukua hatua ipi. Naam Deka, lakini kama mtandao wa TikTok umepigwa marufuku, basi mbona ungali unapatikana nchini Somalia? Katika juhudi za kusitisha matumizi ya TikTok, serikali ya Somalia ilijaribu kupiga marufuku TikTok mwaka jana. Marufuku hiyo pia ilijumuisha Telegram, programu ya kutumia ujumbe inayohusishwa na kushiriki maudhui chafu nchini Somalia, na Xbet ambayo ni tovuti ya kamari. Hata hivyo, marufuku hiyo ilikabiliwa na upinzani kutoka kwa vijana ambao wanategemea majukwaa haya kwa ajili ya kuzalisha mapato. Kwa sasa marufuku hiyo bado haijatekelezwa na TikTok inaendelea kutumika nchini Somalia. Naam, ni Deka Baro kutoka kitengo cha BBC Monitoring, na tuelekeza moja kwa moja viwanjani kwa kesha Drak Mwansasu. Na asante sana Regina. Ni kwamba kikosi cha timu ya taifa ya England chini ya kocha Gareth Southgate kinachojiandaa na michuano ya Euro mwaka 2024 kwa maana mwaka huu kimekuwa kikifanya vikao vya mara kwa mara tangu walipotoka katika kushiriki michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 na wakiishia katika hatua ya robo finali wakicheza dhidi ya Ufaransa. Vikao hivyo vitakamilika hivi karibuni, huko kocha Southgate akisema kwa sasa wanaangazia zaidi baadhi ya masuala muhimu kabla ya kucheza mchezo wao wa ufunguzi dhidi ya Serbia. Baada ya klabu ya soka ya ligi kuu ya England ya Liverpool kumteua Arne Slot kama kocha mkuu wao mpya katika klabu hiyo, sasa uongozi wa klabu hiyo unaangalia juu ya uwezekano wa Mholanzi huyo kuweza kujadili zaidi mazingira yake ya kimaisha ndani ya klabu hiyo. Slot miaka 45 atajiunga na Liverpool baada ya kuitumikia Feyenoord kwa mafanikio makubwa zaidi ambayo aliyapata na kutoa taji la ligi kuu ya Uholanzi mwaka 2022-23, akipoteza mechi mbili pekee katika msimu huo. Alistaafu kwa mwaka 2013 katika klabu ya PSV Zwolle na kufanya kazi kwenye timu ya vijana. Alianza kazi yake ya kwanza ya kocha kwenye timu kuu miaka mitatu baadaye kama kocha msaidizi.